are you from the mall? That's right. Yeah, I'm not me more. Yes, sir. Tell I any tool. No, you much. Yeah, I want to looking at very much. Let me see this in dollar. Right. I see now. So it's pay top. Oh, I am a German office. Vale, get fully. So, namule na pizza tu. Na sere process mo.
Wawadwa. Yes. Waope muli bwanji. Hello? Muli bwanji. Ndili bwino, muli bwanji? Ibinatudikia feed background itu kamera kangati achadwerapo. Zimene ndikudabwa zidiro apa. Nagwiza ndiye na kamera Zodiac kuti atigawire feed. Ya. Ndi angonea kuti no akakonzeka alowa mujeni ndiyeno tiwaona pa display azionetsa zikuchitika pano. Okay, fine. Inu dzina ndani? Ine ndi Maliko Jozaiti. Ndimangofuna ndilembe bwino bwino. Ineyo ndikukhala Mankhamba City koma ndine chikhawo ano ake dambwe la YouTube channel. All right, okay. Mati dzina ndani? Michael? Maliko Jozaiti. Maliko malemba bwino kungoti Maliko basi kapena kuchita chizungu ichi. Ayi ndi malemba wa ndithu bwino. Asane muyo. Jozaiti chichewaso bwino Jozaiti. When ndalemba bwino. Momwe? Ya, ndi choncho. Then mutopanga mute, mutopanga block camera tidikire tione ziyenda mota. Okay, fine. Athokoza. Zikomo. Mankhamba City maswera bwanji. Aswera bwanji. Taswera ife tudikira ndi chidwi ndipo sitikuchoka pano. Dimene akuti okay, so ndine zona kuti kanga experiment ndiyeno chimafunika basi ndoti munthu athu kapena anthu athu awiri atatu ali makamera abwino ndi data background baja ndiyeno ajoine mu Zoom ine Zoom ndayipanga link pa online pa YouTube ndetu audience amene apite pa YouTube aonanso monga amene akhaliramu kuti pangokhala chithunzi cha mfumu cha msonkhano napanga display icho ndeno pali wa Zodiac journalist amene atithandiza ikapena mwina adikira natira half tank petrol then nawasa kuti tabagwira ni half tank ndeno pomaliza timalizitsa kalikonse tikufunika kuti kuthandizana mayendedwe ndeno koma ndichekerayi kujeni ku WhatsApp ndimfunsa kuti what's the progress ndikupanga na update Chabwino. ndimene nanenera muja kuti Mankhamba City dzina lovinia gule la pabwalo ine ndine Arnold Chikhawo Phiri kuno ku Joni. Aha. Ose.
Ndibweresere ujeni. Sola.
Ndikulu mikizeni ndogeni marights apapo khanga ratipatsa marights acho. Okay. Thank you very much. kusudi Malawi ipite mbele. Awangeomaliza neno kuti ajewa wachewa si abote kwenye tuko si abote tune tupendane bali zambiri zimene zimachitika huko zimene kukama moja yenyewe inaomba kuikala moja nguvu imene mbabangisa kuti anthu apite kutsogolo moja ndio inafanya watu wapite. Asante sana kwa yote ambao mmetupelera pamene tikudikira so kuti amwe athu kusubiria mwani wetu Karonga sura namba 9 sura namba 9 hata ndakule ifurahiza kuno zote tuambie sana. Asante. Anaona kalemekeseka soko mbili. Ubanga kwenye tuko tunashika. Usimame.
anajulikana sana vile iko na muangalieko karibu. Angitu ini chimwemwe tatataya. Niye simwemwe azaza sikaya. Ukala ni mkumano wa mtundu umenehu. Ukuwa na kabila kama na hii. Ukangati mwanitemera katemera watopano. Kama vile mnampatia chanjo ya sasa hii. Huku nje kukala. Hivi ndo kuikaa. Ndaona magolo tokea. Anaona michezo mbalimbali kutokea. Kutokea chewa. Kule kutokea wachewa kuzaire. Kutokea kuzaire. Leo pameleta fika hapa. Leo kisi wanafika hapa. Anafurahi sana tena sana. Ngati wakajiona mumkodi. Bakisi anaona kuona kujua tukatuata. Anasema watu walipo. Wako kweli. Udali ulendo. Ilikuwa ni ulendo tokea huko kutana. Ilikuwa ni safari ya kutoka. Udali ulendo wachewa. Ilikuwa ni safari ya wachewa. Udali kadugo. Kutokea mbaka mapikinia. Huyo. Kutokea kumbea. Kutokea huyo. Papa kukaronga. Kukaronga. Kukaronga matiti kwa wimene. Mpaka kufika. Leo hino. Uno. Anachomokea. Kutokea South Africa. Kutokea wakati muda kama na kukutana na kwao. Usiana kwa kukulidwe. Uliachana kwa Kibabo ya watu. Mpaka kisa wakasema hata tunarudia kwetu. Nimenochewa. Lakini wachewa. Wakatambaa nchi nzima. Odinkudi. Lakini ni wapi? Kilimani. Ni Kilimani. Kilimani yodu nyumbani hiyo. Jana ya kama wali kalimani. Wakasema ni wapi? Tena tunena dala. Wakasema tika leo. Uzambia. Odinkudi. Ni wapi? Wacha kuzimbabwe. Kuzimbabwe ni wapi? Wali palipo. Ule kote njia yake kwa wapi? Tatano kweli. Lakini tawia tatale. Kama siko mwangini. Lakini nje kama mwangika. Useme asante. Mwangika baba. Useme asante. Useme asante. Unaona wachewa. Unasema wachewa. Unaona wachewa. Leo unapaswa kuonekana. Mwanawe. Kutakufukia. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Asante. Kuna gondi ya Musa kudalitse Mungu akubariki akushinda msongo sana yasise andakatulo ngozo ndakatulo pamenepo avasi pato mutibozekera ngozo ndakatulo bila ni mbolo mundu kuya hapa karibu. Tasonkhana pachikukwaro chakalonga watu. Tunakutana hapa chakalonga pachikukwala zalekale chikambo. Kuchini ya chika. Kalonga sosola namba 9 walisokanisa pamoja. Kalonga sosola anatutanisha pamoja. Osati za nkhondo ai. Sio kwa vita hapana. Koma kuti tidziwane nkhope ndi kuti ni ajili tujuane sura. Mungu Tate watikazikitsa ifeana banja limodzi. Mungu alitubariki tukutane pamoja. Tasonkhana pachikukwaro chakalonga. Tunakutanana kwa ajili ya Kalonga. Chikukwaro cha mtendere ndi chisangalalo. Ya amani na furaha. Zikomo Kalonga watu. Asante sana Kalonga wetu. Tikuyamikira abale athu ochoka ku Rwanda. Tunafurahi sana kwa ndugu zetu waliotoka Rwanda. Komanso abale athu ochoka ku Burundi. Vile waliotoka Burundi. Ndiye na amene kugawana nafe na wengine wa Ethiopia wa Somalia wote kwa jumla. Tikuyamikiranso abale athu awajoba Irani. Tunasema asante kwa wajoba. Inu ndinu mbewu yathu yomwe tinayisiya. Mwe ndo mbegu ambayo tuliacha huko nyumbani. Omwe kuja kwathu kudera la Katanga kusaire. Katanga kusaire. Njira yomwe mudatsusa. Njia yenyewe mlipita. Ndio mweyo munadusa Kalonga ndi makolo. Ndio njia mimi na sisi tulipita hiyo Kalonga Sosola alipita hiyo njia. Leo hapa takumana. Leo tuko hapa tunakutana na Wakongomani. Mwangozi hai. Sio kwa bahati mbaya hapana. Kusiana kwa maiko ndi mafuko sikoma kapena chochinga. Kuachana kwa mainchi sio kwa vita hapa. Koma ndi umodzi okhala pamoja. Lakini ni umoja. Tasonkhana pachikukwaro cha Kalonga wathu. Tunakutanana kwa ajili ya Kalonga wa kwetu. Tiye tisunge chikhalidwe. Tuchunge sana tabia. Koma tisaiwale kukondana popeza mu umodzi zili motu mphamvu zambiri zokupendana sababu ni nguvu. Atate wathu wakumwamba. Mungu wetu wa kumbingu. Dalitsani Kalonga wathu. Bariki Kalonga wetu. Mudalitsenso msonkhano uwu. Bariki mkutano wote huu. Dalitsani Zaleka popeza ndipo mwe Kalonga wadzalapo mbewu ya umodzi. Bariki sana Zaleka kufatana na vile kisi Kalonga alipanda mbegu yake hapa. Chikondi chimenechi. Upendo kama na huyu. Tikachithirira chidzadza Malawi. Ukiendelea kutumikisha utajaza Malawi. Zikomo Kalonga wathu. Asante sana Kalonga Sosola. Ndikufuseni ya vice patron bwerani mlankwile utonga wanu wakalonga komanso chifukwato kwadache wake wabanje Malawi uno ino vice patron wache wa bungwe la chifukwato tsogolere. Amuka mchewa lamuka. Amuka mchewa lamuka. Heshima kwanza kwa Babu Kalonga. Tumaini ya Malawi. Wakumbulizaji wa kabila la Wachewa. Ambao tunasubiria kwamba mtakomboa hapa Malawi. Ulemu heshima tie Kabudula kwa tie Kalonga, heshima kwa tie Kalonga, kwa tie Kaluluma, heshima kwa tie Kaluluma, heshima kumwena wote na mafumu wote ambao wako hapa. Ulemu wena hapo kwa SGR tu, heshima tena kwa SGR, Mama Speaker, Mama Chikaonda,
Mama yandela vile vile ndipekesa ulemu kwa president wa kuno, president wa huku amene akuimira kuno kudzaleka mwenye anasimamia kambi. Mwana kaulinu tunatandile ingelikuwa nyie hamkupokea kweli hatungefika hapo. Ngitokozeso magule wose. Nashukuru sana kwa wachezaji wote. Nasonyeza kuti ife ajewa ndinu inapendeza kwamba sisi wachewa na nyie ndife amodzi, sio wote ni wamoja. Bwanji ndikuyankhula izi kwa sababu gani nilikuwa naongea hii? Kuna ku Malawi, kulo za mbili huko lugha mbalimbali. Tikawerenga ziko vile ruente. Tukisahesabia lugha ambazo ziko Malawi zinazofika 20. Kwa majina kwa imesi jivuta yankula. Lakini Kenya kwa hiki kinasumbua lugha ambayo kwa kinasumbua kuongea. Nijijewa. Chewa. Chomwe inuso kuna bayatu mwenye yomwe. Mwe kama vile ndugu zetu ambao mko hapa. Zimezikuwa sauri inu ndife. Nyie kama na sisi ndife amodzi. Ni wamoja. Ori mweji tientendeni modzi. Kwa hivi twende pamoja. Kuna kalagulizi kwati kwa kama kuko harusi malilo kifo mwauza president anu ajioni ambia pa president yetu Josefu bwana Joseph mwauza president anu bwana ambie Joseph kisibwelefe unanika longa na sisi tuko tunakuya huku na Karonga shikwati janu kwa mariage kisibwele kunoso ifanyika longa tuko tunakuya huku na Karonga tutakazomvura zina ukikwa kile ambacho kinasumbua katika kambi para kama vure ena ukikwa chochote kile ambacho kinasumbua wafikire Kalonga muambie Karonga kuzera kwa ine kupitia yeye kwa masa kwa asaira yatu kupitia vile vile mwandishi wao fumu hii mwani huyu yakuna ku Malawi ya huko ku Malawi fumu sikala kuja yai mwame kwa kuika chini hapana ngari ena amane wina ali ku Zambia kama wengine anasema iko ku Zambia amanama anasema bongo fumu imakanzira mziko lake fumu anaikalaga mu nchi yake wina silebo dai mwingine anasema bongo hapana nakala mziko wake mwami anaikalaga mu nchi yake Mwaiji msampeza mbili kwa hivyo asiongee mengi ndugu zangu ofuna yangu na mbili wenyewe wataongea ni wengi ndife lakini nyie na sisi tuende pamoja. Kenga oyo kwa Minister of Sports ujumbe kutoka kwa Mr. Kisports abinali wa mkuu wa bunge hili ambaye ni mkubwa wa Bwana Alfred Gangata aunena kuti anasema hivi tienti kwa mozi twende tukamatane pamoja pamoja ni president watu na president watu kuti kafuna kitu kuko kisavure ajili ya maendeleo isisumbue zikongo mbili pia. Asante sana. Vice patron atiko hilo atifuwa getatewa mwe Malawi ziko mavumbi tambere manja anda mikira kombili ndimafuna no Senior Chief Kabutula tabela ni mboro muno mutalangu wako Malawi tatu moja mbili tabela kwa baratu kuno kutangwa ndugu zetu sindelengeza ndi Mungu sote tunaumbwa na Mungu hata ndio kusema uyano pamenepo kwa ajili ya kwa zoni Kisamba atikonzeka Kalonga Sosola namba 9 Kalonga Sosola namba 9 Landila Nolemo wanu upokee heshima zako. Vice Patron Mr. Roy Dipili Landila Nolemo wanu upokee heshima zenu. Ma Senior Chief wose amene muli hapa Senior Chief wote mko hapa akaomba ndiena wose amene muli hapa wengine wote ambao mko hapa mpokee heshima zenu. Kumeneko achikulile ona sachinya mada azimba ambao wanaangalia wa vijana Landila Nolemo mpokee heshima zenu. SG Maichi Kaonda Landila Nolemo ndiena ndose amene tili pano wote ambao hapa mpokee heshima zenu. Paulino kama huyu bitogose kwambiri inu Kalonga Sosola niseme asante kwa Kalonga Sosola namba 9 namba 9 kukhala nacho chikondi kwa ile upendo ya kukuya hapa
kudzaleka kudzaona abale athu kudzaleka kuyangalia watu wa ndugu zetu. umenewu ndiye umodzi Hii ndo umoja umene ife achewa tikufuna njo yenyewe si wachewa tunapenda. tere kubwera kwanu ndiye kuti nthandizo la achewa lonse. Kuya kwenu hapa ni msaada kwa wachewa wote. Wandikaonetsetsa inu ndi mfumu yoyamba yachichewa kubwera kuno kudzaona Vile nikiangalia wewe ni mwami wa kwanza kuya hapa kambini Dzaleka. Ulemu ndi zina zonse sizivyola yapa ayi. Heshima na vingine vyote avishia hapa hapana. Kalonga pitirizani kusunga anthu anu. Kalonga endelesha kuchunga watu wako. Kuchoka kuchitipa uko mpaka ukafika kunsanje. Kutoka kuchitipa mpaka Sanje. Inu nimakudziwani mulibe tsankho ni munthu ayi. Na kujua kwamba hauna kinyongo na mtu hapa. Ife titakuonani tuona kuti ife achewa tafika. Tukikuona tunaona kama sisi wachewa tumefika. Popeza kuti kwada olankhula ndi ambiri. Kwa vile kisi muda unaenda na unaingia. Ayi. Wasemaji ni wengi. Azatu apitirize. Wengine waendeleshe. Zikomo kwambiri. Asante sana. Zikomo Kalonga. Asante Kalonga. Manga Masinyo Chief Kabudula. Mikono kwa Sinyo Chief Kabudula. Mikono. Kabudula. Kabudula, mnakaribishwa kuimba nyimbo. Ayo. Ya ine ndine Paulo Shumba mdzukulu wa Kalonga Sosola. Amene nimaimba nyimbo imene ikuimbidwa abayi. DJ Tabaka nyimbo. Kandi diye bangono akula ujimu kankira hapa. Ni wangu ndani. Nikomo, taimanikaye. Kwanza modeka bwino azimayanga takala ni pansi. Kwanza bwino. Aha. Inayo ndikufuna no Dr. Senior Chief Kaomba. Dr. Senior Alangule akuyaseme. Chabwino akunena kuti yayi ndili mbalanga pompano. Ninasema pana niko na ndugu yangu. Senior Chief Kaluluma. Senior Chief Kaluluma. Yamene Alangule. Ndio mwenye molumikisana koma ndi Dr. Kaomba. Pamoja kuchangia na Dr. Alangula. Yeye akiongea kala pansi kenaka chonako ziwiri zitatu angalie mbili tatu kenaka ndipamene atutsenso Kalonga Sosola namba 9 tukiangalia Alangule Kalonga Sosola asiye Chief Kalunga alumikisana ndi Dr. Sinyo Chief Kaomba kuti Alangule Sinyo Lankulani. Your Majesty King Sosola 9. Number 9. Vice Patron. President Baba Marobano Joseph. Kiongozi wa Wajoba. Kaomba. Ni mafumu onse komanso msakambewa ule mwanu. Nasema heshima zenu. Mwachidule amayi ndi abambo executive yonse yachifukato cha uchewa. Staff yote ya wachewa. Ine Kaluluma. Mimi Kaluluma. Ndi Gogo Dr. Kaomba. Gogo Kaomba. Joindre kuja kukasungu. Kutokea Kasungu. Tikuyamikira inu King Sosola namba 9.
tunatoa heshima zetu kwa Kingi Kalonga Sosola kwa kile ambacho mumeonyesha hapa Malawi. Ife achewa sisi wachewa pamoja imasokela pamoja ibe msogoleli wote yanjalisha pamoja kiongozi wa kutuweka pamoja ife tukuna mpitilize tunapenda muendeleshe inde tukuziwa ena ndi jerase wengine ndio hawapendelei lakini chifukwa amene asieni wenye hawana maono waache ivajewa Malawi ndikale oro ndaimene tulikuwa depuis zamani sana analipo kulibe kuti timayenda kupita kwina tulikuwa tunaenda hapana kuti achewa wachewa hapa Malawi tilindazibale watu ku Zambia kule tulitoka ku DRC ku Congo kuhurua Katanga province ndiye ife achewa ndio vile si wachewa panopo hapa takungana tunakutanana ili pambuyo panu tuko nyuma yako Kalonga jatu zitukuko Kenya tunapelea maendeleo na upendo na panopo Malawi ambira pindurafuwa kuonerera ubwino okhalirana pamoja Malawi wa mingi wako hapa wanaendelea amboni ayao alomwe pamoja wote wanakuwa pamoja Malawi ndeive achewa chifukwa chanje sisi wachewa kujua nini tikapitaso huko situonesaso kunena kuti tinali uku kwa abale watu tionetse kuno kumuzi zochitika zathu tulikuwa kule hapa tunataka kuonesha tena kwa pamoja taonani Malawi wanaendelea kubadilika zitukuko zimene mfuna kuyalazo maendeleo kwa sababu endelee mpaka mbele mazonga ndalama kuno kumapita nazo kwa wena Malawi zamani tulikuwa tunakusanyisha pesa lakini hazikuwa zinaenda ndeve tufuna uchao lakini tunapenda wachewa pange kitu cha kuonekana miambo yao kuhora kapenazo kuncheu aromwe timapita kuja kwa Lomwe kule tulikuwa tunaenda timakaonelerazo tulikuwa tunaangalia chao ife chatu tunaona panopo sayamba bwino tena mzuri Dyson Gondi veterani wa uchewa magura chito ku MBC kuja ambiriza amakudziwani kwa makunalizi lero walikuwa kujua amene mulindi kaundura wa yatu ya uchewa endelea tigwirizane tikudziwa wena kwenda mbali mu kuna mizani wena kuti mpitezo kwinako kudanganya sema mwende mbali tunasema kudana nao tusaidizane ili tufanye kitu kizuri kuna zatu zikaribia ili na sisi tuonesha momuno tuendelee kufanya kitu kizuri na sisi tuendelee kuonesha humo Yoa alangula bwana nikizana ni Dr. Changia maneno Kaomba wasaka manai Kalonga Sosola asana ngule ndi afuse katika naba mutibano gule wangis kwa aloma alisozo chira zao ndapeleka shombacho kwa Kalonga Sosola aite wachezaji wa Miss ili wapite na waoneshe ile talent yao na kwa kile ambacho watapeleka kwa Kalonga Sosola. Isunge Mantawi tuchunge muda tumemta
Amenao ndi asikana ajoba amisi. Amisi amenao. Ni wamisi ambao mbele ya mwami Karume Sosola. Hao ni wamisi ambao mbele ya mwami Karume Sosola. Wamisi ambao kuka mbele ya mwami Karume Sosola. Kuna vitu ambavyo mnaviona wako nao, ni vitu ambao ya mwami wa watewa, mwami wa watewa. Karume Sosola namba 9. Jerusalem. Malawi mzima huyo ni mwami ambao unaona anasimama mbele ya watoto. Mwami anashikiwa Malawi mzima, mwingine kumsikia ni Peti, mwingine kumsikia ni Peti. Kama unjui, tazame vizuri sasa. Muda umepita. Wale ambao mmepita nyuma, wale ambao mmepita nyuma, ambaye mnaona amesimama hapo ni wana wa watewa Malawi mzima, Malawi mzima, Malawi mzima. Kuna mwingine mwani tofauti na hiyo, hawafanyi wale chini yake. Yeye anashukuru Mungu tu. Kama sisi wana ndani kama sisi wana ndani
ambaye safari yake ni ya kwanza mpeleka Tanzania. Napo kwanza ambaye anaendelea kwa Tanzania.
Sina bwino. Ana pina bwino wimbe auze Samsung pina. Sasa nione mfumo yote wa mwenda kabisa mfumo wote anatuletea jumbe marani anatuletea jumbe tayari ndio mnanja upige makofi. Tumilie Masina Chief inasha mafumo yose kudinga utenga umena ulindi fumo Tuikale chini, tuikale. Mondirole kuti ndirankuleko Kiswahili pang'ono kenako ndizapite kuchichewa cha kwake. Mumuruhusu aongee Kiswahili kidogo kisha atarudia kwenye lugha yao ya asili Kichewa. Nimeona mmepiga makofi, si ndio? Nimefurahi sana. Ndio kondwa zedi. Nimefurahi sana sana sana. Ndio kondwa zedi. Kufika hapa leo Dzaleka kampu. Kufika pano pa Dzaleka kampu. Cha kwanza choyambira nipelekea heshima kwa Dr. Chief Kaomba. Ya kwanza apane heshima kwa Dr. Chief Kaomba. Heshima ya pili iende kwa Vice Patron Lloyd Chimona pili. Ule muwina apeleke kwa Dr. Chiemu pili. Heshima iende kwa Senior Chief Kabudula. Ule muupite kwa Senior Chief Kabudula. Heshima ipite kwa Senior Chief Kaluluma. Ule muupite kwa Senior Chief Kaluluma. Heshima ipite kwa mkurugenzi wa nchi yote Malawi ambao umetokea kule kumchinji. Heshima yenu. Ule muupite kwa msogolero wa Malawi amene akutokea kumchinji. Heshima kwa Secretary General.
ulemu kwa olemba General Atreja Jeno Usisahau bila kusahau mwenye eneo hili osaiwala amene akuyangalia pano Sinyo Chief Msakambewa na vile vile komanso nipeleke heshima kubwa sana apeleke ulemu wankulu kwa Joseph ambayo ni mkuu wa Joba amene ndi coordinator wa Joba. Heshima zote ulemu wose nipeleke kwa nyie ndugu zangu hapa kampini ya Dzaleka, na heshima kubwa zaidi ulemu wose zaidi apeleke kwa antu obwera ifeyo marefugee. Jamani, habari nyie iyeyo sio wakimbizi, akuti ino sio bwera, nyie ni ndugu zetu, ino ndi habari yao. Mkiniona mimi uso yangu na nyie tunafanana kabisa. Akuti mkamatoka yao ndivyo ya marafiki tukufana nao. Kwa hivyo hakuna mgeni hapa. Nikuti kudenda unachoncho palibe obwera pano kapena mlendo. Mimi nakuwa ugali, si ndio? Nyie ndio obwera, si ndio? Nakuwa nani wali, si ndio? Si ndio? Sasa tofauti ni nini na nyie na nini? Naenda tukusiana kwanji, ife mbinu hiyo. Sisi ni wamoja. Ife ndi antu wamoja nditu. Mawazo yangu akugamiza kuti kwa kipindi kabisa amaganiza ntawi ya Itali zaidi nimeona sio kitu rahisi kufikiria kuja hapa Dzaleka. Anaganiza kwambiri ndipo aona kuti si chifukwa abwere kunoko kuzaleka. Niseme ukweli, anenese zoona watu wa hapa muko na upendo wa ukweli kabisa. Mimi najua hivyo. Watu hapa ni mulindi chipondi zedi. Nyie ni wachapa kazi kabisa. Ndipo mmakuya ntchito kwambiri. Ndio maana lechifukwa hakuna maskini hapa. Palibe amene alibe kantu pano. Kapena mkawi. Kwa nini nasema hivi? Aya kuna chifukwa chani zimenezi. Hii kampu mene hii upande wangu ninakonera yeye mfumu yatu. Nimeona sasa tuanze kufanya kazi kama ndugu zetu, mimi na nyie na mimi. Anafiki tiambe kugira chitori mozi iyeyo ndipeyo obwera marefugee. Kama kuna shida ngati pale vuto, naomba akupempa kwa unyenyekevu mwofasa nditu unijulishe, muuze nditu utenga meneo. Najua akuziwa kuti hii kampu kuna watu wengi sana ambao ni makabila kutoka mbalimbali. Akuziwa kuti kampu mene hii ilindi antu obwera kutoka kumaiko siana. Lakini kumabe kitu cha muhimu sana chimene kufunikira kwambiri ni upendo katikati yetu. Ndi chikondi nditu kwa ife ose. Kuna taarifa zingine huko nyuma nimeona watu wanaoana nini no. Anamdelako mautenga ena kuti antu wakupana nditu. Hapa kama mmeona mimi hapa. Mene mwamuona yeyo hapa. Mimi nimepanda mbegu ya upendo kutoka leo mpaka huku mbele. Abwera kuti
agale nditu mbele ya chikondi. Hakuna mgeni hapa, hakuna kuoana hapa, palibe ulendo, palibe kupana pamene pa. Najua muziwa kuti kama upendo ngati chikondi katikati yetu mukati patu hakuna, ngati palibe naweza kufanyana vitu vibaya sana sana, sita kupangana zoipa kwambiri. Mwisho kwenye mwisho kabisa, kumaliza, tunataka sisi na nyie hapa Dzaleka tukufuna kuti inu hapa no kuzaleka ndifeyo tulete mabadiliko, tukwese zintu kutogolo kuti pasinte nditu. Nikuona hii kampu kuna watu wengi sana, kama mnakaribia 1 milioni, si ndio? Mukampu muno muli antu ambili amene mutakufika 1 milioni. Lakini mimi nimeona kama kuna kitu ambayo mimi nataka nilete huku. Kwa kwanza, nyie na mimi tukubaliane, tuonyeshe upendo katikati yetu. Kama iyeyo aona kuti apa kuli anthu ambiri ndipo hata nayambe zinthu zimene akufuna ayambe kupanga pamene pa ntaanzia hapa Dzaleka, akufuna apange zinthu zopita kutsogolo ayambira pa Dzaleka pano. Mabadiliko sio serikali peke yake, kusintha kwa zinthu si komaloka, sisi kama sisi antu ifeyo ngati mmene tulili tunaweza kuleta mabadiliko kwa nchi hii, sita kusintha zinthu pa dziko limeneli. Ndugu zangu, habari atu, nimeona hapa watoto wanacheza hapa, naona kuti ana amavina pamene pa mmenikumbusha kule Kongo kabisa, ndipo mwandikumbusha kwatu ku DRC. Niseme ukweli, ayankulezonadi wachewa wote tumetoka kule Uruba, Katanga, Zaire. Tunatokea kuzaire kuburuba. Mimi nikaona Mkongo akangoti aona muntu wa DRC, nimeona huyu ni ndugu yangu kabisa, akujua kuti amene ndi mbale wake ndityo. Nikiona mtu kama ni Mhutu au Mtutsi, akiona mtu kama ni Mhutu au Mtutsi, hawa ni ndugu zetu kabisa, hawa ni ndugu kabisa. Sisi tumetoka kule Kongo, sisi ifeo tunatokea komweko ku DRC. Kuna wengine wamebaki pale Uganda, pale na anakala pa Uganda, wengine wameenda kule Burundi, tena anapita ku Burundi, wengine kule Rwanda, tena ku Rwanda, wengine wale wako kule nani Kenya, tena Kikuyu tribe pa Kikuyu pamene paja, wengine ndo sisi tuko hapa Malawi, tena ifeyo tuli pano pa Malawi. Kwa hiyo nisema ukweli, yeye ni ndugu zangu kabisa. Iniwe ndi habari yangu. Nuongee kichewa cha kwetu, si ndio? Ayangu ipo kichewa cha vizuri. Uze bino. Niendelee sendelee. Akutulize usakutulize. Niendelee sendelee. Akutulize usakutulize. Haya. Ai pepani azibaliwanga kumipando imalile niko chintu cha kunjaku kwa mwana. Samahani ndugu zangu ambao mmekaa hapo waheshimiwa, ndimaona kuti chintu cha zeru ametaka ongee kidogo chichewa cha kwatu kuno ya nyumbani. Hapa ndinatuluka kuno nali maibo ya zatu, si ndio? Alitokaga kidogo akaenda ku nchi zingine huku, nchi za wenzetu. Chopano kuno Dzaleka
Kwa sasa hapa Dzaleka tie ntiambe moyo wina. Acha tuanze roho nyingine ya tofauti. Ngari pali vuto linali lilose ndipempha kuti mundibeze ikale pansi tione kuti vuto ndi chani. Kama kuko shida yoyote kwa kampu iyi ndi yakale kale ena panopa ndithu abadwira muno skulu zawo amalize ena apita ku university mdziko momwe muno. Ataomba kwamba mukambi dziko lathu la Malawi ndi dziko la mtendere. Nchi ya Malawi ni nchi ya amani. Ngakhale sikungabwere chopsa chilichonse kuno ku kampu muli otetezedwa zaka zachuluka muli mdziko muno. Kusonyeza kuti kunoko timakhala mtendere. Hapa kambini sababu nyinyi mko na watu ambao wanawalinda na mnakuwa miaka mingi sana hapa. Wengine wamepita kwenye university wamemaliza, bado wako hapa na wamezaliwa hapa. Musasankhane mitundu. Musibaguani makabila. Tonse ndife anthu pa dziko lino lapansi. Sisi wote ni watu hapa chini ya jua. Palibe kusiyana pakati pa inu ndi ine. Hakuna tofauti kati yenu na yeye mfalme hapa. Ndi chifukwa chake ngakhale azathu apolisi ali pompano amativuta kuti adziwe kuti uyu ndi wobwera kapena ngosabwera. Ndio sababu hata wapolisi wengine wanakuwa wanashindwa kujua kama huyu ni mkimbizi au huyu ni wa hapa. Chifukwa tosefe tidachokera dera limodzi. Sababu sisi wote tulitoka kwenye region moya. Nkhani ilipo hapa ndi kukhalitsa mdzikomo chifukwa chake tilizika za dziko lino. Habari niko hapa ni kukala kabisa hapa nchini sababu sisi wote ni wenye nchi humu. Chifukwa chimenecho mawu akuti ndinothawa nkhondo ine kwa ine samandisangalatsa yayi. Kwa sababu kama na hiyo kusema kwamba nyie ni wakimbizi, watu ambao mlikimbia vita, haiwaji na mfurahisha. Palibe munthu amene analota kuti kukhala ziwawa m'mayiko amenewa. Hakuna mtu aliwaziaga kwamba kunaweza kuja vita kwenye nchi yao. Mangodzikhalira. Mulikuwa mnakaa. Koma chifukwa cha kusiyana kwa atsogoleri athu andale, lakini sababu ya matofauti ya viongozi wa nchi ndi pamene nkhondo imabwera mdziko. Ndio maana vita inakuja kwenye nchi. Komabe lakini sasa tiye ntiambe kuyenda moyo wina pano pa Dzaleka. Twende tuanze maisha mapya hapa Dzaleka. Achewa Malawi muno kuchoka kuja ku Kongo. Bachewa Malawi kutokea kule Kongo. Zafika kuno ku Malawi. Kufika hapa Malawi. Tinafikira ku Mankhamba. Walifikia tinafikira Mankhamba. Mankhamba. Inuso mjidziwa jije. Mankhamba. Muzaka zimenezo sitinali anthu ambiri ayi. Kwa miaka hiyo hawakuwa watu wengi hapana. Tinali anthu ochepa. Walikuwa watu wadogo sana. Koma lero. Lakini leo mtundu wa Achewa, kabila la Achewa tilipo 14 million plus. Wako milioni 14 na zaidi. Ndio chifukwa chake mumalankhula Chichewa kuno ku Malawi. Sababu sisi tunaongea Kichewa. Ndinene pano kunena kuti cholinga changa aseme sababu kubwa hapa kwake ndiyofuna kuyanjanitsa anthu a mitundu yonse m'Malawi muno chifukwa mtundu wathu ndi waukulu muno Malawi. Sababu yake kubwa ni kwamba anataka kuchanganya watu wote wabaki kwenye singa moja, sababu wao ndo watu wengi sana humu Malawi, na ndo sababu tunaongea na Kichewa zaidi. Chifukwa chimenechi, kwa sababu kama na hiyo ndikufunitsisa kuti kuno ku Dzaleka, anataka kuno Dzaleka tikuyambitsa zinthu zitatu zinayi zimene tifuna tiyambe mdziko muno ngati mtundu wa Achewa. Ataanzisha vitu vitatu au viine yenyewe anataka kuanzisha hiyo Achewa. Choyambirira ife Achewa tifuna tikhale ndi banki yathu ya ifeyo Achewa. Cha kwanza anataka atie banki ambao Achewa itakuwa ni Achewa wenyewe tu. Kwa nthawi yayitali Achewa takhala tikukhala anthu opempha mwina kwa anthu andale ndi anthu ena, koma tikufuna mtundu wathu tizizidalira tokha kulima ndi zina zotero. Kwa wakati mrefu sana waliikaa, wako watu ambao wanaikaa wa kuombaomba,
na kutegemea watu tofauti tofauti, lakini kwa sasa wanataka washiriki waone namna gani watasimama. Kwa hiyo kwa chifukwa chimene tifuna tiyambitse banki yathu aifachewa. Kwa hiyo sababu wanataka waanze benki yao ya wachewa. Komanso tifuna tikhale ndi factory yopanga fetereza mdziko muno chifukwa mtima wa mchewa komanso anthu amuno Malawi amakonda kulima. Pia ataanzisha kampani ya kutengeneza fetereza sababu wachewa ni watu ambao wanapenda kulima. Komanso tifuna tikhale ndi university yathu ya achewa muno Malawi. Pia watakuwa na university yao ya wachewa umu Malawi. Tifuna timange museum yosungirako zinthu za makolo athu muno Malawi. Anataka ajenge pia. Kwa hiyo chifukwa chimenechi ndifunitsitsa kuti muno Malawi komanso ngakhale mayiko azathu aonereko kuti kuno ku Malawi tsopano tadzuka kuti mtundu waukulu kuti tiyambe kupanga chitukuko muno mdziko pamene boma likupanga mbali yawo ifenso ngati mtundu wa achewa tidzuke tizipanganso mbali yathu. Kwa sababu kama na hiyo ndio sababu wanataka waanzishe mambo ambayo yatawaendeleza wao kama wao, hata kama serikali na mambo yao ambayo itatengeneza kwa upande wao, na wao wachewa hao na yao sehemu ambao wanatengeneza kama vya kwao. Za boma zikabwera zikhalabe zoti zikuonjezera pa zimene ife tili nazo kale. Ni kwamba waongezee kwa ile ambavyo wanakuwa navyo. Chifukwa ataona kuti nthawi zambiri maboma kamasintha mtundu wathu wachichewa umakhala pa mavuto kwambiri. Sababu waliangalia wakaona kwamba kila wakati utawala ukibadilika wachewa wanaenda katika matatizo. Chifukwa chimenechi ndifuna ndiyimike zinthu zikulu zimene zakhala pilala ya achewa ngakhale nditamwalira lero koma anthu adzanena kuti kunabwera mtsogoleri wa masomphenya ofunira mtundu zabwino. Kwa sababu sawa na hiyo ndio sababu anataka aanze vitu vikubwa hata kama anaweza kufa leo, lakini wachewa wajue kwamba kulikuwaga kiongozi ambaye aliletaga maendeleo katika kabila la achewa. Kuno kudzaleka. Huku zaleka. Mukulandira kuti tiyambe project kuno kudzaleka. Munapokea kuti tuanzishe maendeleo huku zaleka. Mmenetu anaja sera apa. Kwa namna wale watoto walikuwa wanacheza hapa. Zasonyeza kuti atosola kuna hata ukona kuno. Zilimaanisha kwamba kingi anaweza kulala hata huku. Nyumba ziko. Nyumba ziko. Ziko nyumba. Nyumba ziko. Jamino. Ngati pazikhala maukwati pano padzaleka muzimbitana ndi zibwera. Kama kutakuwa kunakuwa ndoa au muzaleka muwe mnamuita atakuwa anakuja. Ngati pali nyengo zovuta za maliro ndidziwitseni kupitirira kwa chairman komanso patroni athu amene amayang'anira achewa muno Malawi. Hata kama itaweza kuwa ni matatizo ya kilio na vingine, mumjulishe kupitia huu Secretary General ambaye mwenye kwa hapa. Kifaya chimenechi sababu kama na hiyo kuyambira lero kwanza leo anthu apa padzaleka. Watu hapa zaleka tiyambe kuyenda limodzi. Tutembee pamoja au tuwaze mamoja, tunie mamoja. Ndibwerezenso arudirie tena ngati pali mavuto kama kuko tatizo ndikumana ndi akuluakulu hapa nthawi ina yake. Ataonana na wakubwa kwa muda fulani kuti amene akuwavuta pano anthu asikie matatizo ambayo tunawasumbua watu. Ndicho linga choti tiyambe kuyendera limodzi. Ndio sababu anasema kwamba tuanze kutembea pamoja. Ndamvanso kuti zolandira zimachedwa kuno. Anasikia kwamba mapokezi yanachelewaga sana huku. Ndi zinthu zofunika kuti ngati munthu
tielekeze ngati chakudya sichikubwera inu mmadya chani? Tufikirie kwamba chakula kikichelewa sisi hapa tunakula nini? Akuti karibe. Ndicho chinthu choyambirira kuti tithetse pano padzaleka kumanda akuluakulu komanso kuuza aboma kuti vuto ndi chani. Ndio maana atazungumza na viongozi kwamba pia aende kutoa maripoti kwa viongozi kujua kwamba tatizo ni nini. Kwa ana ndio ang'ono yena sababu watoto hao wengine ni wadogo sana, ndoge bano kukachita maganyo kuja hawawezi kutoka huko kambini kwenda kufanya makazi mango kala unapawa kukaa tu. Chifukwa chimenecho tifuna tiyesetse kuti tifufuze kuti chikuvota ndi chani. Ndio sababu tunataka tujaribu tuone chenye kinasumbua ni kitu gani au shida ni nini. Koma tikhala pansi tikambirana nao. Tutaikaa chini tuzungumze nao. Ili moto wote tuko pamoja. Mnasikia? Tuko pamoja. Kweli maji. Nyosha mkono kama tuko pamoja. Kiongele mmanda ngati tuli limoji ndiko. Haya. Inetu pano padzaleka. Yeye hapa zaleka. Inu Joseph. Ni coordinator Joseph. Ndikamapita malo ena kuti samba kulolani kuti mutopita sombali zina ni magule. Nini? Zimateka. Unaweza kuruhusiwa kupita sehemu nyingine na michezo yako? Inawezekana? Kwenda huko? Hapo ndizo tu ya. Haina tatizo. Haya. Sasa niseme hivi. Akuyangu la kuti hawa wachezaji hawa amene avina hawa mwaka huu pachaka chino tuko na mkutano kubwa sana hapa Malawi kule Manghamba Dedza. Wako na walindi msonkhano wao kulu kumene kuja Manghamba Dedza. Nataka hawa afuna kuti hawa kijana hawa amene avina hapa ndo atakaa mbele yangu siku hiyo. Ndiye amene ataka pasogolo pa hiyo siku limenelo. Tuko pamoja hapo. Tulimo tumenelo. Mnapenda kutembea na mimi? Haya. Pomaliza nditokoze nosa mwene mwachokera kutali kuja kukasungu komanso maderosi yanasiyana kundilondola ine kuti lidzakhale pamodzi kuno kudowa. Kwa kumaliza ashukuru wakuu wao ambao wamekuja kutokea mbali. Achewa nthawi yotonera pansi yatha. Muda wa kukaa chini umeisha. Tiende chitsogolo. Tuendelee mbele. Kusintha kwa zinthu sikufikira gulu la mbiri. Kubadilika kwa mambo si mpaka watu wawe wengi. Ni watu wadogo tu. Ndiye mudziwe kuti kumene tikupita ndi kutali. Ndipo mjue kwamba kwenye tuko naenda njoo mbali. Chifukwa chimenechi, kwa sababu kama hiyo tilimbe, tikaze nguvu. Palibe chinthu chimene ndikuchiona kuti ifeyo tsogolo lathu palibe. Hakuna sababu ya kusema kwamba maendeleo yetu hakuna. Tikupita kutali kwambiri. Tutaendelea mbele zaidi. Toyambirira titsogoze Mulungu patsogolo. Cha kwanza ni kutia Mungu mbele. Amene mwayimbira agogo Msakambewa. Mwenyewe anasimamia. Tabera ni hapa pang'ono. Mungu alitogozere. Apeleke heshima shukrani kwa mheshimiwa Gogo Msakambewa. Kwa babu Msakambewa akulisungira anthu athu kuno ambaye anatuchunga sisi hapa. Palibe kusiana pakati pa Achewa ndi Angoni. Hakuna tofauti kati ya Achewa na Angoni. Wote ni wamoja. Na walioana sana. Chifukwa chimenechi mukatitogozere. Sababu kama na hiyo
apeleke shukrani. Ndibe ya ofisi kwa mtawili. Ataenda kwenye ofisi yao. Muda umeisha, si ndio? Sawa, ataiti niendelee. Apokeleze. Haya. Sasa Sopano, kitu cha muhimu tumalize na wale wachezaji wale wadogo. tumalize saa ndio imba ngono haja. Nimefurahi sana kuona wale watoto akondwa zedi kwao, naona ajabu vina kabila yetu ya Chewa, mtundu wao wa Chewa wengine hajui saziwa tradition yao, kalidwe yao. Nimeona hao watoto au nakutiana hawa mnawafundisha mukuwapunzisa vitu zintu kwa kabila yenu za mtundu watu. Chifuaji meneji ndimalizire ndi kuti onse mene aja vinenso mbwalomu amalize kusema kwamba wote wale wacheze umu ground umu mwasunga nthawi kuti tizibwerera zikomo kwambiri kwa kuchunga muda pia tuweze kurudi. Professora, nirudie makofi kwa majina kingi Kalonga Professora. His Majesty Mheshimiwa amenachokera kuja kuchisi naonso motsogoleri anda grupu achawala amenewa mpatso yao kwa His Majesty Kalonga Sosora number 9 achawala kuchokera kuja kunchisi agrupu achawala kuchokera kunchisi abwe Ferani mpereke mpatso mpara zawadi kutoka kwa pamene bwana aja atiche wimbo ndipo muda atiche wimbo wale watoto waje gogo kutoka Simba au Simba ni gogo Kadaura anapana zawadi agrupu achawala kwa kuchisi baada ya watoto utakuja ule wa ile nyimbo ya kutoka kule kwa Abaga Bugula. Abaga Bugula. Ana ile mchuko mzeka. Anza wa nyimbo kisha watoto wanafuata.
Kijana ambaye anatokea kule kwa kiongozi Kaputula. Naganja Zigonzeka anaja Tabora sanga Waje ndio ameni ndikimanji kutoka kwake usimaje kalonga shoshola tangali zangu kwa mbili kuli maganja kule Omelenge Rugasa
Mbalomo mmoja wa makanja kamene kuimbira kutoka kwa tieta aziko zikera mmoja makanja karibu makanja ngoma kilabu changu ngoma makanjali mbalo kuimbira toto ya watu ya tumudu aziko zikera
Akunjira changu. Nani simama? Abana kuno ango madada ni kai bangono musim vera ni wiki na chiranga brimti jana
Leo ndipeza sina chisa kudula. Nini bali pape. Dawi. Sibama kambili. Asante sana. Asante. Unitokea kwa sio chief kabula. Alikule kutoka kule Hosinyo. Sio chief kabula. Asante kabula. Alembaro. Dawi sikulola. Muda. Pamene bokule wankulu kutokera kucha kasilo chisika kaka kabudula kama kwa zone Amene Ibona masina kulukwa kwa kabudula komanso anuaka sido chief kabudula komanso achea achifani chache wachikaja pakati mwebango dao na nditu sikama kwambili kakopa zone mwe wankulu zogera kwa mweko kwa kabudula kakopa zone mule akabambi kutoka kwa kabudula tie Kuna mkulu jogera kucha kuna njiri akitereseka kusatia tena kule kama kutoka kuna njiri
tusupe. Siwe zinazo zokuona kwa kimalizile cha kuna njiri. Nanjiri inakaribishwa Nanjiri. Kule ya Nanjiri. Hiyo mnaona ni kuja kutoka kuna Nanjiri. Tusupe. Zawadi zinahitajika, zawadi. Muda tunakimbia muda. Peleka zawadi. Tukasupe baratu, tukasupe. Zikomo. Slomo, chocho kila kuna njiri. Zikomo. Chakuna njiri chilowe. Chakuna njiri kakie Kalumba. Sikalowa. Angoma. Achea achikaoja pakati kisisato. Agudirai. Yaneso nitogoze. Konanso. Avaspato legudirai. Yaneso ndiamike. Aha. Sikomo kombila kunjira. Mapila nchito. Azimayanga. Komaso angoma. Mapila nchito kombili. Mtone chera 5,000 azimai. Zikomo kombili. Angoma wose watogoza. Angoma tembea mchilombo chakuna njiri. Chogera kucha kuna njiri.
Habari changu. Simamena kusema. Lakini nijisutule kirongoja kijisupe. Mki asimaya tu. Akisanga. Kutavela kuta zoni. Kimalizile. Asimaya tu akisanga. Alwani marumu. Longojo kisupa aja mwini tegira hodi kusupa. Sinamukwambira bwana Mafura Chito, sinamukwambira azimari atu habari zikali kusanga kutevera kuita kukakopazoni wati mefika mudula azimaya tumene wachokera kwa sita chika mudula mama zangu kutokea kwa chene kwa sita mudula Azimaya kufika habari zinabadilika nini na kama mtimano hata akuje wa Misri hadi tazikane nao Misri chola Azumayo tena bwino azumayo tukupinda Azumai Assim a gente tá Sigo movendo a grana afganamente. Marisa andando como cidadão. Marisa como cidadão.
Silana anwaga mu mutibano. Kwani fuka mai waja na dalo? Maswera. Taswera. Maswera malot. Taswera. Adaso aloti tu saone. Bwanji nanga. Ai.
Omaliza penye mpira ndio kuliga ndio bwino makuma watu kumenya isige maso kudidi bempere wera ndinu Yehova Mungu watu wa kumwamba ameni mkalenga dziko lapansi ndi kumwamba taonani Atate mnakonza ndinu kuti tatusogana pano kugeza ngabale yathu amene ali pano pasaleka inde taona zonse zimene zachitika pano tinapempha poyamba paja kuti mukatidalitse kuti tikamalize bwino koma taona kuti inuyo mwalola mwatikomera mtima tamaliza ndipo mwambo wathu wafika pamenepa tikupempha kuti mulole Atate mutiyendetse kuti tikafike kumene tachokera Kristo tsiku lina mukadzatikonzeranso tikatofika malo ena tikupempha kuti mukadalitse mfumu yathu yaikulu Kalonga Sofola namba 9 antchito imene ikugwira m'dziko lino la Malawi fulani chilichonse chikachitika kudzera m'dzina lanu tikapempha izi kudzera m'dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu amen. Bila chino chingine.